everybody, welcome back to my channel. If you're new here, karibu sana. Kwa majina naitwa Isivelma. Guys, let me start by apologizing. I'm so sorry. I was not in a position to post on Friday. I was out of town, so shit happened, life happened, singeweza kupost. But here we are on a Monday shooting. Thank you so much guys for the love. We are at 89 subscribers, 11 more to go to fikishe so. Hey, thank you so much for the love. When you mna share, mna like, mna comment, aki, you guys are just amazing. Those who reached out on me on Friday, sana or Saturday, kuuliza, Esi, are you okay? Kwa ni uja post? Asante ni sana. I really appreciate. Guys, here we are again. 2 days to Christmas. Who? He? Plants? Kona plants gani? Tafadhali niti ni kakrisi. Eee. Munaiza kula manyama pikenyu. Mapirao. Ai, you guys. Lakini wenyama, wana malipa kuenda. Imewaita kwangu. Come on, come all. Kujeni, tukule, tushoot mavideo, mavideo mingi. Tukule mashakura mingi. Sindio. Anyway guys, so last video tuliachia baby nili deliver baby, so tuendele naka story kitu haya. So baby was born, she was 3.2 on 16th July 2019. Nikamaliza, nikatoka delivery room, nikapelekwa kwa room yangu. Sasa baby came. Alafu mi sikuwa nimebeba nguo. So wenye nikuwa na hosi, they had to go back home, wachukue nguo, ndio wanilete. Baby akalala the whole night, mi sikuwa na any problem, so most singekaa hosi. Nilikaa tu hiyo 16th, nikatoka 17th. I guess. Nilikaa tu the just that day. Na wacha niwaambie, after kupata mtoto hii, si nilisikia njaa. Nilikunywa vikombe 4 za uji. Nilikuwa naambiwa ingine. Hata sikuwa naongea. Nakunywa ingine. Nakunywa. Hadi nasa akasema hapana Esther. Unakunywa sana hata wewe. Nikaambia mimi nasikia njaa. Nikaa umetolewa matumbu zote kwa tumbo. Bibi saa nguo zikakuja, tukavaa, tukalala. So the following day, my sister came, akaona katoto. Na mi, sasa saa hizo nyonyo zimeanza kuform, maziwa, though bado hazitoki. Na pe mtu hii nyonyo hataki, lakini zina uchungu. Hey, uchungu ingine siwezi taka kuimagine. Ni uchungu ya nyonyo. Wa? Mimi najaribu kupea mtoto, yule bado ni kadogo, so kafanya tu hivi kanawaacha. Mimi nafikiria mtoto ako sawa. Tukitoka uzi mtoto wangu alikuwa analia sana. Mimi nikafikiria labda ni tumbo juu, wasio alikuwa ananiambia ka humu ina tumbo ama uzi jua ni nini mbaya. Tukaenda home. Mimi nikakaa na mtoto wangu akulala hiyo siku. Hai? Nila since tutokesh hosi akuwailala. Mtu huyo alikuwa tu, mimi sikuijua shida iko wapi until after like a week plus, ndio nilia ai, is this normal? Nilikuwa nakaa chizi, macho iko red, nimefura, niko na nini, I have my stitches, silali, na naambiwa msi akipata mtu hii, the best thing ni you should be lying down most of the better part of your day, ufai kufanya makazi. And now Neila, she's crying from morning to morning. As in, ukimweka chini hataki sana, nataka alale hapa. So nikuwa nalalanga hivi. Unalala hivo, usiku, mchana. After 3 days, 4 days, mtoto wangu akaanza kukua yellow. Hai, nani? Nurse. Hai, sasa hapo sana mtoto wangu ameanza kutani yellow. Hiyo ni jaundice.
most likely you happen kwa toi. So toa mtoi inje. Hai, mimi nikaanza toa mtoto wangu inje. Nikamtoa siku ya kwanza, ya pili. Nakumbuka it was after a week plus. My sister came. Saa akinioshea mtoi ananiuliza, "Ai, shiko, ni nini mtoi wako ako stiff hivi?" As in ako stiff, alafu sasa bado macho iko yellow. Nikaambia bado namtoa kwa jua, so hiyo itatana. Mtoi sijui, by the way, mimi na sister yangu tukasema, mimi nikamwambia, "Ah, sina rudi check up ya for ya after 2 weeks nitaenda kuwauliza." Ha? Hata 2 weeks hazikufika. Mi kani metoka inje kuotesha mto ijua, kurudi kwa nyumba, mi kikitu tu kikaniambia, "Ai, esi, peleka mto ihosi." From nowhere, as in, sijui nilifeel aje, nilisikia, "Ai, nafaa kupeleka mtoto hosi." Mi nikatoka, mi saizo napeleka mto ihosi, juu analia. Seti juu, anafanya kitu ingine juu analia, sana shindo kwa nini analia. Kufika tu hivi hosi. Kwenye tu bado nilipatia mtoi. Kufika tu hivi hosi. Kuingia next. Doki namwambia huyo mtoto wangu analia, kaniambia bu mtoe nguo. So nikapelekwa kwako ka kitanda kama patient. Nikatandika mtoto wangu hapo kumtoa nguo. Doki kukuja alipiga nduru. Naambia ni nini? Huyo mtoi wako ako dehydrated. What? Mtoi wangu alikuwa ndiye ameanza kuzeeka ile kuzeeka kabisa. Alafu hapa alikuwa na ki nini kamtaro hapa. Na nakumbuka kazini yake Njeri hai akiniuliza, "Ai, isi. Kwa nini Naila ako na kamtaro hapa?" Na mimi aki kaujuujui nikamwambia itashikana akigrow. The more na grow, the more panashikana. Guy. Kufika hosi mtoi wangu, kwa emergency, kupimwa sukari, nini. Mtoto ako zero. Kwanza kuwekwa madrip, maji. Wakasema wacha wachukue test zote. Mtoi wako, yu nyonya. Nikaambia, mimi nampeanga nyonyo. So, sijui. Ujui aje si. Nikaambia sasa mimi nitajua aje. Mimi nampeanga tu nyonyo venye nafaa kupea mtoi. Hai mtoto wangu kuwekwa. Sasa hizo bado ako na 10 days. 10 days ama 10, 12 days. Lakini bado ana pupu ya black. But me back in my mind, nilikuwa na Google naona anaweza pupu ya black juu ya jaundice. Alafu pia alikaanga like 4 days before pupu after tumetoka hosi. Bataka pupu ingi, bataka pupu mob. Hai. Mi wacha niambi hivyo ndoki. We. Bio mtoto wangu matest kudungwa mashindano, kuwekwa malaini maji, kuwekwa glucose juu hata hana nini. After amewekwa glucose bado tukiwa tu wako kwa ka kanaitango aje. Hapo mahali watu wanaekangwa, either emergency kama unalazwa, hiyo hosi kabla upelekwe ward. Ka after amewekwa tu hivyo, kakalia. Nikasikia doki amesema, "Wow. Yeah, I love that cry." Huh? She's responding. But sasa mimi nimepewa pressure. Express. Ku express. Hey, yeah. Mimi wacha nianze ku express. Mazo inatoka hivi kadot. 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 Hiyo ni private. Hakuna mtu anakubembeleza. Results kutoka huyu mtoi hatuwezi mweka huku. So, ambulance, mbio, hadi wapi? Kenyatta. Kenyatta, mtoto wa siku 12. Kufika hivi Kenyatta, ilikuwa around saa moja ya usiku. Kufika Kenyatta, thanks God atukupata wasi wengi kwa emergency. So, ilikuwa tu wawili alafu sisi. Alafu Kenyatta, when you know a big deal, but I cried, nilikuwa tu, nimeshikilia, nilikuwa nasikia kiwaru, nilianza kufeel guilt, cause now nilikuwa naambia mtoi wako, anyonyi, hanini, hajanyonya aje na nampeanga nyonyo. Hai, okay. Kufika hivi, Kenyatta pia toa mtoi, wekelea kwa kilo, mtoto wangu pima kilo. Ako 1 point something
some grants afikisha kilo mbili. Mtoto nilizana 3.2, sasa yako na 1 point something. Guys, nililia, nikalia. Kutoka hapo sasa nikaanze bado Kenyatta si tuko na hiyo referral nini na nini walifanya Kenyatta hawaezi take as in hawaezi endelea na results zako zenye umetoka nazo kwa referral so lazima wafanye zao mtu wangu ni kutolewa damu kakonadi damu kanafinywa hivi damu itoki God willing, mwisho kakatoka. Kakaekwa line ilikuwa sawa bado. Kakaekwa maji. So nikaambua wewe, mwenye mekuja na mwambia kutafutia kikombe. Ani Kenyatta usiku, kutafutua kikombe, express. AC express. Ku express unajua nilitoa nini? Ile maziwa bado. Ile ya yellow bado so mtoi wangu hajainyonya as in kutoka ni mzae hajainyonya my baby's crying let me check on her first so baby kukosa kunyonya mimi nikaanza ku express at least sahi ikaanza kutoka na sasa Kenyatta kuna mtu akubembeleza nikaambu mtoi wako wacha tumbukie theater it was on a Monday acha tumbukie theater Tuesday. Kubook theater. Tutaona. Before now and Wednesday. On Wednesday, yes, it was on Monday. Before now and Wednesday, tutaona. Kama if at all hata respond, ataenda theater. If at all hata respond, ataenda to theater. Kidney zimefail. Mtoto hajainyonya. Mtoto amekuwa akifamishwa na nini? Hakuna. Guy. Ni sawa. Sasa ni kumaliziwa. Kila mtu wenye likuwa hapa wamalizwe hawezi pelekwa peke yako ward Kenyatta. So, mmalizwe nyinyi wenye mko hapo ndio mpandishwe juu. Ward. Yes. So, guys, next video tutaendelea kulienda aje kama kali respond vizuri. And yes, guys, Merry Christmas. Let's spread love. Wacha tupendane. Let's share. Kidogo uko nayo, patia neighbor. Labda ana. Amaje. And tukue positive pia. Na Mungu tusisahau Mungu. Okay? So guys, thank you so much for love. More kisses. Let's continue subscribing, liking, watching and sharing. And don't forget to comment. Ciao. Merry Christmas. Sasa tutaonana Friday after Christmas.